Baitashinda kabengwe tibengo ne baitashinda lelo. Aba waju witala bumwana lezo. We andije, wetu andije ne matwe. Simonya maloka tangele kitelwa. Jabu ya mambo wetu ayetu mono. Hallelujah. Anela ne kipa. Monoka yo yo yo. Adada. Kubangela. Ewa kubula mambo. Ano ashi atanda la shaulonga bintu bitende la bantu. Mwiko tu. Chaba kwana ngaho. Ujime machini makatampe baba wetanda. Uleke kusimama kabukulu kwa kumina matono. Kaji usunge siya wasungile yani lelo. Kaji uleke kusunga kamba ujine muka ona makamu. Kamba ibetu mene mawaji nje. Kamba ya makamba kano. Mwingiti waleza kwa cheba kujilomba ya obe emone. Bamutele buwa malare nina mwe. Jibwa ye. Jibwa ye. Mwanji wa mutanda bele bala lo. Kamwa siwa manua anuashi aganda. Kalelewa miaka mingi. Wala lakani kama kumia satu busongu wa dume. Ya wakawa wakumusalafu. Wakumulwa mamu. Mono ke yo. Amina loana. Atanda. Mumirangwa yabo. Mumifuata kanyo yabo. Bati bayukilemba shitu bamuwa wakumusalabu. Uleme bwanji boso bukalonga na mai. Bukabwa. Bato abafadise otukatumba ntumbo. Nashika kutwe koba ziba tuweshe mumakila yasata. Eko nkaku musalabu kwa waneka nye malobo ya sisi. Atato. Muya ushida. Yuba munemba kuitu wa mubango walenge amo. Kwa neka tie longa na mashi. Oka sela tu manuali tu. Eki kona ya leto. Eki muzika na yote. Eki fuko ya Samuele. Eki fuko ya bantu shia bana beko. Mudai kola ya muja. Hallelujah. Amen. Ami mwana nuona iya. Janju shakata kama. Mwana na ya mudwato Lwaleza. Hallelujah. Kumachala makata mwanda wa mwitwa. Kumachala makata mwanda wa politiki. Politiki esumu mikatata ihaya vitu ya mesa. Na luka kwa samba kiwano na Yesu. Atatoye!
maji askoba. Mulami wetu. Maisha bishatu kale komi bebe tuba. Kula alame kuka. Keshi bitisi we kingele kale. Yesa. Abato ngwe. Kidino ntanga sikinyukira ntanga sitambukira mekomu kinyina. Amen. Ntanga sibika tampe reino. Nati kitana ngamoenze nati kimutana. Watu mkokesha kunombola matala haleluya. Hashikirwe. Ona mutana sasa weto. Weto. Kingele kyanja. Amen. Amen. Janga mwa. Jantoma. Yone muhimu benka. Ah. Ela ikabo. Ela ikabo. Natuseo. Ela ikabo. Ela ikabo. Vino ela ikabo. Ela ikabo. Ela ikabo. Macedonia aba mubi amalwa bafuishale bahana byoso byo bajinari le muchima humo bajiba yukemba kutamba buku wachenke kutile wakuhetesha na chato washimishe uketusho yotu mugongera bino byoso ekwitwa bila batu ebumi. Haleluya. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Makochi, afino kubo. Hallelujah. Afino kubo. Ya puerta más prato, afino kubo. Kabundu kwa Amen. Shibula mibu wetu. Wajimu ngenyia batu wete. Shibula mibu wajine bagari. Longa kebe baketao ni omomba kuitila ile patro. Nasha jinga. Nasha jinga. Abatongwane bano ba autorité. Sakitila idia kwa mukala na sécurité ya mundu. Amen. Yesu kala mukahomo. Yesu alipile Kristo ya mundu. Yes. Wakusasa waya pele babi boso hiba. Ibanji. Mwana na mungu semane. Kwa tia isa mingu abeke mla ibano kwa kuweka. Ende. Kata kale kisala kabi ya mababu wetu. Sandwe ya. Sandwe ya. Waita bitakwiti kama salamu mwada wa watu. Kianda kifanya kanda balangi tunakutoa waka boko.
kwitu kwatakanya kwa bantu kebituho iya mwanda wa Yesu kidisitu moshi wa mkanda bebe kaita nikalata nikala nebu. Amen. Banenamba mumi ke mulanda. Amena. Kazi jabu bitikana kuisha. Kumazio kubabwe mantubai bebu. Eza tukuita bishamba nome kabeno. Utalo mungu no usho. Niwa jete nekato. Nekato kwe. Amena. Amen. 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 Bano boso you guys. Luanzo Lucas Sampe. Udingamu hoi. Ameno. Amena. Siku jibe hunga bafumiki ke baprofeso. Mwiko tu. Rotaleza. Na mwanda wake kamilomo. Sasa hapo ndio sasa. Yuka ima mtono ya mwanzo. Satana ukime kinta mikata. Ya lwa. Sababu mrefu kitamu ebe. Kuihunga ke sababu kuanza kufabrone na. Amina. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bena masendonya. Abo mubi amado. Bakuja. Amen.
Ana nabo lele bane. Hallelujah. Hallelujah. Basta makule nabo wapo wako tatu. Wapo wako tatu. Wapo wako tatu. Elusalo obe. Labonyi wetu. Wapo wako tatu. Uwezo wabu na mukila chalufu newe kubali. Wapo wako tatu. Uwa ngabu ila mbutu ile. Uwa mikuwa kwa mwa. Amena. Yo, weto. Naisho kulia. Amena. Wapo wako tatu. Siwati kanyo poleza watama wote. Longa basote bateme mujino. Muandizi wakwetu na baba tone zetu banda. Kenu weto holula milele kubanda. Keke mweno kakupesha kuchinyongo na kubanda mwana. Yesu bidisi tuwawe na kumusalabo. Sibwa ye. Sontone sonta. Sibwa chumi. Yesu wakutune na mumi ya malwa. Jalego. Hallelujah. Amen. Wapo wako tatu. Wapo wako tatu. Wapo wako tatu. Wapo wako. Wapo wako tatu. Wapo wako tatu. Wapo wako tatu. Wangu ndangu. Wapo wako tatu. Wapo wako tatu. Wapo wako tatu. Ilo sanobe la boni. Ilo sanobe la boni. Wapo wako tatu. Hallelujah. Salaya watu wakwe. Aende nato pale kumali ukateka. Mashima chalenga kumkunga. Nenda nalo katanguka wewe. Amen. Hallelujah. Kumionda hilo. Kitu akisemi jambo. Donga mambo sote lao kwa mtano. Aje kulai kwa wajui jambo. Yesu kitisi. Jambo. Mukama mubi akulonda wakambira mukimu kumelusa. Yeye mwaile watu kula chipwe. Amen. Chipwacha kumbuka generale labda mukama bata mukimu. Amen. Atoko yeye. Ejo tumwimbila na mukama. Mumi. Timoti vangu tatangu kilego. Solomo tatangu kilego. Samuele tatangu kilego. Mukumbi mwana kabaya tatangu kilego. Eja Yesu bidisi Mungu kwa mtangu. Tangu.